milioni kumi. Ndiwa nungulinya ya Senior Presidential Advisor for Special Operations, Lieutenant General Mohos Kainyoga. Omuchala Rebecca Jingo, Yamua Nikira, Ngamuita, Kukosa Teyareo, Naye, General Kainyoga, Watasomote Kujawa, no? Teyo, Kwa mime narajari mkwala kusawa zino Mkwune narajie kwanga Ejisenda ya ndala Ngini jina waka ambye Mtijeno Ndiyantu nyuma Mwanyima jeno kutapena kwa Mwate ya kupena wasaja mazituzi Ya mpate yu Mbubaka Kutuituka wano Mwerezo mchala Ezeka jingo Sleep or even go to the Mayans, sir, we never want to.